tunaambia inaanza mimi na wewe. Lakini Mr. Speaker, nimeshangaa kuna Western Hotel. Hapayo niko na madirekta watatu. Mmoja ni president, mwingine ni first lady, mwingine ni first daughter. Anafanya business ama anafanya contract. Anapea tender county government ya Machakos. Mr. Speaker, katika county ya katika hoteli ambazo zinapewa tenders mingi sana hapa ni Western Hotel. Na hii Western Hotel iko katika shaba ya wizi. Mr. Speaker, the same governor wa Machakos ameweza kuchukua 673 million anapeleka huko UK. Sasa mimi nashangaa mtu ambaye ni Assembly of National Unity, mtu ambaye anafaa kutuongoza na mfano kupiga corruption. Mimi nashangaa sana pia Mr. Speaker, hii barabara yetu kuanzia pale Donholm kwenda town imejaa maaskari ambao wanachukua hongo. Kufika pale Makandara napata billboard Makandara Railways, napata billboard ati imechorwa Ruto atifichua ufisadi. Sasa mimi nashangaa Mr. Speaker, the same Ruto anafanya contracts ama anafanya tenders na county government, na tunajua bill ambayo iko katika Senate inaitwa public interest bill ya 2024 ambayo nasema kama wewe ni kama uko ndani ya serikali usifanye biashara na serikali. Juzi pia Mr. Speaker, katika mambo ya corruption, hoteli ambayo inaitwa Tree Top iko pale Nyeri ilitumika mara ya mwisho 2019, atinaona imekuwa refurbished na imepoa kijana Rigathi Gachagua. Mr. Speaker, the same kijana pia yeye anachukua tenders katika hii serikali kuu. Sasa Mr. Speaker, nataka kusema hivi, it is high time juu sisi hakuna vile tunaweza fanya as per now, hakuna vile tunaweza fanya, na ni jambo inauma zaidi atinaenda pale napata provision of catering services ambayo ni open kwa youth, kwa people with PWDs open inapatiwa inaongezewa Ruto. Sasa hata mimi nashindwa, William Ruto anaanza katika tax, ametunyanyasa kama wa Kenya, anataka kujiwekea pesa yote. Sasa yeye anataka ataikura lini? Na the same mzee every weekend ako katika juu ya magari. William Ruto, shame on you. Shame on you, William Ruto. Hauwezi kuwa unajiwekea pesa yote. Unajiwekea pesa yote utaikura lini? Wa Kenya tunahangaika. Hizo tenda zingine hizo za PWD unachukua. I wish hata zikukule zenyewe. So nikimalizia Mr. Speaker, nataka sisi wenyewe ukipanda hapa gari, ukimulika askari yoyote kwa kati hii Jogoro Road wanajifanyanga ajui, imejaa mapolisi ambao wanachukua hongo tukiona. Najua hatuwezi tafutana na matenda sama hizi corruptions za juu, tutaanzia na maaskari. Askari mumeongezewa pesa. Hii corruption nyingine ta mtu wa boda. Askari akikuitisha 50. Askari akikuitisha 50, anguka naye. Asante sana Mr. Speaker. Anguka na nani? Ati William Ruto sema ni kwa. Asante sana Mr. Speaker. In 2 minutes. Kamau. Yes. Uendelee. Niko na tangazo hapo. Kitu ya kwanza, before niende kwa mada, mimi naomba mtu yote mwenye kwa serikali, mwenye yuko kwa serikali, uko na nguvu ya kuandika vijana, kuja uchukue vijana wa Jakaranda wapewe kazi. Mtu yote mwenye uko kwa serikali, uko na kampuni ya uko kwa serikali, hapo tuangali tribe, tunataka vijana wapate kazi hapa. Vijana 80% hapa Jakaranda wana kazi. Si tukikuja hapa ni kuongea tu politics, lakini kazi yenyewe atupewi kazi. Tumechoka kuenda maandamano. Sisi pia tuandikwe tupate kazi. Inaweza pale tunaenda maandamano juu ya idlers. Juu tuko idle hatuna kazi, jobless. So mwenye anaweza guza kwa vijana wa Jakaranda wapewe kazi. Naingia kwa mada, Mr. Speaker. Bado hujaingia kwa mada. Hiyo ni kazi. Mada ya Nyanza. Kati ya Orengo na Gladys Wanga. Nani mzee? Sisi tunajua tumezaliwa tukapata 202 wakati kulikuwa na ma ABCD unachagua. Si Orengo alisema president 202. Alianguka. Sasa yeye anatafuta nini? Si waje viongozi wengine wafanye kazi.
Huyo Orengo mmoja ndiye alipigana kina baba huko akasimama di president huo tu. Nani alianguka mapema? ABCD. Orengo alisi. Unapata unaunduka. Orengo aende nyumbani mapema. Wakina Wanga waje wafanye kazi. Sasa hii Wanga amekuwa governor pale Homa Bay. Dakika kidogo. Wanga anaweza kujua kwa pale kwa. Wanga dakika kidogo. Wanga sasa hii unaweza ona venye Homa Bay imechange. Eh, sawa. Airport iko Homa Bay. Vijana wamepewa kazi Homa Bay. Kwanza kwa kaunti zote za Wajaluo hakuna mwenye anafanya vizuri kushinda Gladys Wanga. Watu wa Homa Bay sasa hivi wanaenjoy sana. Hata ndio tukagundua wamama wanaweza fanya kazi hata kushinda wanaume. Tusemani ukweli. Orengo sasa na Kenya inaua watu. Hiyo sasa ni kama inaingia kwa tribal. Kenya inaingia watu huko Nyanza ni kama tribal. Wajaluo wanataka kitu yote mzuri inatoka Siaya. Tumechoka bwana watu wa Siaya bwana. Sisi tusemane ukweli. Ukiona kama mtu wa Mgori anakuja unapiga yeye akirudi chini. Mtu wa Mabe akikuja unagonga yeye kichwa. Mtu wa Kizuma akikuja unagonga yeye kichwa. Sasa hiyo women rep. Women rep wa Kisumu anatoka wapi? Siaya. Mtu wa Siaya anakuja kusimama women rep Kisumu. Rudo Dinga. Sasa tuzamani ukweli. Kama ni kitu ya county, waje watu wa hiyo county, wa hiyo ID, wasimame kwa county yao. Usitoke kwa county ingine. Kwa kina Gladys Wanga ni wapi? Homa Bay. Ameoleka Homa Bay, lakini ni mtu wa Mroni. Mtu wa Mroni akaoleka Homa Bay. Mroni kwa Kisumu. So, kwa nini inakuuma? Nani akitoka Siaya? Mr. Speaker, wacha tu. Niko nyuma yake, niko nyuma yake. Mr. Speaker, niko nyuma yake. Nani Kisumu? Mr. Speaker, niko nyuma ya huyu jamaa, wacha huyu jamaa. Mr. Speaker, ongea. Akipita kule wewe unaona ni Musa. Ruto Dinga. Ameolewa na nani? Ameolewa na nani? Tusemane ukweli. Ah, usiende yoneka. Kenya inaumiza watu. Sisi tunataka. Wewe, hapo ana bwana wapi? Hapo ana bwana wapi? Nani amemwoa? Ameolewa na nani? Nani amemwoa? Nani? Bwana, kama wewe ni mtu wa Kisumu, simama Kisumu yenu. Kama unatoka Siaya, kaa Siaya yenu. Watu wa Mabei watoka wa Mabei, Migori watoka Migori. Usikue wewe, kila kitu inataka kufanyika inatoka Siaya. Sawa sawa na batai. Na kwanza hao ndio wakutini kwa development kila kitu. Namba 5. Ndio bora. So tunasema hivi. Mr. Speaker, in 30 seconds. Corruption ni kenye yuzi kwa Kenya. Wewe ukikuja hapo kusema mtu alishikwa na 600 million. Wewe pia jua tu mwenye toa 600 million. Pesa ilianza kuiba kitambo kwa hii serikali. Wewe ukuja piga mdomo hapa. Hii serikali hii ndio inajua vinyo pesa ilitoka. Hii serikali hii ndio imekuwa ikituibia. Watu walianza kuiba pesa wakati wa Kenyatta. Sasa hii ni wakati wa Ruto. Time. So watu wasiaya wenye kukandu yangu wapa mwanyo kutupima kili. Asante.